Naam, karibu tena mtazamaji. Shughuli ya uzinduzi wa afisi mpya ya chama cha ODM kwa sasa inaendelea katika mtaa wa Lavington hapa jijini Nairobi. Kiongozi wa chama hicho Raila Odinga anaongoza shughuli hiyo ambayo pia imehudhuriwa na viongozi kadhaa wakiwemo magavana, maseneta na hata viongozi kutoka chama cha Jubilee. Hebu tusikize. Your Excellency, there is a saying that says technology disappoints you when you need it most. This video did play earlier. I am hoping it can play. If not, then I'll have to proceed. Is it playing? Sunny afternoon, the journey for the third liberation began.